Nyumba ini ya mbeshamani ya town ini ya kegumone kwa ashari na kekudi kia ruthome yumerete kwa mokera shekishia basare kumakore mbuge wao Joseph Munyoro. Kuligana Munyoro aruto makere ya magiritha tonu yoma mokerete basare ya muigana wa shirigi milioni mirogo ire na idhano. Mwana wole kudoma ni ya day school, gramo ya shirigi ilinya. Kira uwero kuo, tawadu wali kwa ya tige ya mamu ya tenesto. Ile pesa siku hizi ya mtu inakuja siku gani? Kama sasa tumepatuka pesa kidogo, ile ambayo inabaki ya tamu hii na tujui itakuja lini, kwa hivyo hata mambo ya bajeti inakuwa shida kubwa kubwa kabisa. Kwa hivyo hilo ni jambo mheshimiwa ambalo tungetaka uende kwa bunge liweze kuzungumziwa, ndio serikali ipatie capitation kwa jinsi ya babu inaereka. Ile gogona aciari merito matigirire ni matwara ciana ciao mathukuru ma secondary kuona niguo mutaratara wa thirikari uthondeketwo kwa guo makinyukirio ikinya ria kiwatho. Wana wothe thoma ya na bodi gramu ya ngirinya na magana matano na mwana wa bodi chigi ngirithano. Aciari ni mahinyirio kunyitanira na rutani sector ini ya githomo gutigirira ni magacirithia mathomo kuona nokyo kiheo mangihe ciana ciao. Kwa hivyo mtoto aspect na sisi tunachunguza kuona wale watoto wanakaa nyumbani. Kwa nini wanakaa nyumbani? Tutachukulia mzazi kutoa. Ikeno kia rutu wale mamu kirete basa rege kire mako hithe kagoko mobu nge Munyoro akirani na kuthina be na kunyite rage dhomo mwena wa kegumo. Girifotera Kameme TV, jeta getau wa Wajiko.